Yes, nataka kidogo nianze kuhusu nikupe mchanganuo kidogo wa Biblia. Kama nilivyosema tozo tukasoma agano la kale, huwezi ukaanza kusoma agano jipya kama hamna agano la kale. Huwezi ukajump stage. Yesu unaweza, of course watu wanasoma hivyo. Ingawa watu wanaamini agano la kale litumiki, kitu ambacho si kweli. Ni uongo. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, abadiliki. Mimi nakumbuka hata nilipokuwa naokoka mchungaji wangu aliniambiaga hivi kwamba agano la kale litumiki kazana na vitabu vya injili vya Yesu tu. Lakini ndani yangu mimi ile kauli yake kae inakinzana sana na yule mtu wa ndani, yani ile roho yangu. Siku moja sasa mimi nilikuwa napenda sana kukana ndevu, nikaenda kuchonga ndevu. Ingawa nilikuwa nasomaga agano la kale, nikajua tu hapa mchungaji hayupo serious. Yaani yeye anaendesha kanisa lakini agano la kale amelifuta yeye kama yeye. Anatuambia washirika tutumie tu vitabu vya injili, yaani agano jipya, hasa vitabu vya injili vya Yesu tu. Mimi nikaona hapana. Sasa siku moja nikawa nimeenda kuchonga ndevu. Of course na agano la kale mimi niko nasoma. Yaani nimekuwa kama nasoma agano la kale. Nikashangaa Bwana ananiambia nile kanyoe, umevunja sheria ya mambo ya Walawi 19:27. Katikati ya maombi usiku nilikuwa ninaomba, nilianza kuhukumiwa. Yaani nilivyonyoa tu. Yaani nienda kuchonga, sio kunyoa, kuchonga. Biblia inasema ikisoma mambo ya Walawi 19:27, usichonge pembe za vichwa vya ndevu zenu, usichonge pembe za vichwa vyenu wala kuharibu pembe za ndevu zenu. Wala usinyoe denge. Kuchonga ndevu. Sasa mimi nikawa nimechonga. Nipo katikati ya maombi. Usiku nikashangaa na kosa amani. Roho yangu inahukumiwa, inahukumiwa. Ila inapokuwa inahukumiwa ndani yangu sasa, nikasikia ule, unajua Mungu anavyotaka kuja kusema na wewe, unakuwa unajua ile presence yake. Nikaanza kusikia kauwepo kale ka Mungu, ule uwepo wa Mungu. Suddenly nikasikia sauti ndani kabisa, very clear, inaongea, kanyoe. Kwa mujibu wa sheria ya mambo ya Walawi 19:27 umeharibu, umeivunja, umenikosea. Kwa hiyo nikajua Mungu anazingatia. Ndio maana nasema ni heri kumtafuta Mungu kibinafsi pia. Unamwangalia kiongozi wako anaenda vipi, kama anaenda kinyume na Biblia. No. Lazima uwe macho. Kwa sababu kiongozi ndio anaweza kupeleka watu jehanamu au mbinguni. Sasa mshirika inabidi yani umtafute Mungu kibinafsi, Biblia uijue kwanza kabla hujamsikiliza mchungaji wako. Yani unavyoenda kusikiliza mahubiri ya mchungaji, tayari wewe ulishaanza kujihubiria wewe nyumbani. Yani kwamba Biblia nzima wewe unayo kichwani. Mchungaji anapokuwa anaenda ana misread, wewe unakuwa unajua kwamba hapa mchungaji hichi kitu sikichukui. Ni against the Bible. Kwa agano la kale kuna juma kama kuna Biblia fulani za Kiromani ina vitabu kama 72. Wao wameongeza vitabu, yani agano la kale lipo vitabu 72. Kuna vitabu wameongeza. Sasa ya kuna wameongeza Tobiti, Judith, Hekima ya Yeshua bin Sila, Makabayo, Baruku na waraka wa Yeremia. Na pia kuna wengine wameongeza zaidi, kuna kitabu kingine cha Henoko. Yes. Of course Henoko pia wanasema ni kitabu ambacho the lost book of God in Old Testament. Kwa mimi Mungu hajai kunifunulia na kunithibitishia mambo haya. Ingawa wapo wachungaji wanafundisha of course hata kitabu cha Enoko, lakini mimi Mungu hajai kuniambia mambo haya kwa kweli. Hajai kunithibitishia, kwa hiyo situmiaji hiyo vitabu. Ninatumia tu vile vitabu 66 ambavyo vipo vimebaki. 66 kwa agano la kale kuna mgawanyiko. Vimegawanyika katika tuseme makundi matano. Kuna vitabu vya Musa au Torati, vitabu vya sheria. Hivi vitabu vimeandikwa miaka 3000 iliyopita, ambavyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Mgawanyiko wa pili, kuna vitabu vya historia. Hapa tunaanzia historia, vitabu hivi vya historia vimeanzia kwa Yoshua, Waamuzi, Lutu, Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili,
Ezra, Nehemia na Esther. Mgawanyiko wa tatu ni vitabu vitano vya mashairi. Vitabu vitano vya mashairi, kuna Ayubu, kuna Zaburi, kuna Mithali, kuna Mhubiri na kuna wimbo wa Sulemani au wimbo ulio bora. Haya, mgawanyiko namba 4, kuna vitabu vitano vya manabii wakubwa, ambayo nabii wa kwanza ni Isaya, Yeremia na kufuatia, ambapo pia hapo ndo kuna maombolezo pia ni cha Yeremia huyo huyo, alafu kuna Ezekieli na Danieli. Hii hawa ni manabii wakubwa. Mgawanyiko namba 5 ni vitabu 12 vya manabii wadogo, ambao sasa manabii wadogo huyu ni Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Hiyo hapo ndo unakuwa umemaliza agano la kale. Sasa labda nianze kuelezea kidogo kwa agano la kale kwa ufupi au hinti, ambazo hizo hinti ukizishika zitakusaidia wewe kujua Biblia uanzie wapi na uishie wapi. Mimi Mungu alivyonipa uwezo wa kusoma ni kama sehemu 7. Kwanza Mwanzo 36 huku mpaka Mwanzo 1 ni uumbaji, uumbaji mpaka kuitwa kwa Ibrahim. Yaani kuna uumbaji hapo, kuna gharika mpaka kuitwa kwa Ibrahim. Ila 37 mpaka 50 hapa ni wana wa Israeli wapo utumwani. Hiyo ndio section ya kwanza. Unaposoma inabidi unakuwa unaelewa kwamba Mwanzo 37 mpaka 50 ni wana wa Israeli kwa utumwani. Section ya pili ni Mungu anashuka kumtafuta Musa ili aende akawafanyie deliverance, ukombozi wana wa Israeli. Section ya pili ambayo ni imeanzia kutoka 1 mpaka kutoka 12 31, Mungu kuwakomboa wana wa Israeli kupitia Musa. Na humo ndani sasa utaanza kuona kwamba Mungu aliachia mapigo 10 ili kushindana na miungu 10 ya Misri. Wa Misri walikuwa na miungu 10. Kwa hiyo yale mapigo 10 yale sio kwamba ilikuwa tu Mungu anafanya mchezo. Hapana, Mungu alikuwa anashindana na miungu 10 ya Misri. Pigo la kwanza, maji kuwa damu, ambao limeonekana kutoka 7:25. Mungu aligeuza maji kuwa damu mbele ya Farao na watumishi wake. Miungu ya mito, kwa sababu pale wa Misri walikuwa na miungu ambayo ilikuwa kwenye mito Nile ambayo ilikuwa inawasaidia kufanya labda uvuvi na vitu vingine pale. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashindana na yule Mungu alikuwa chini pale kwenye ule mto Nile. Hivyo miungu ya pale ikashindwa baada ya kupigwa na Mungu wa juu kupitia Musa alivyogeuza yale maji akawa damu. Kwa hiyo kuna pigo, kwa mfano pigo la pili ambalo limeonekana kutoka 8:11 ni vyura. Hapo Mungu alikuwa anashindana na Mungu ambaye alikuwa anaitwa Heget. Huyu Mungu alikuwa anaitwa ni wa Kimisri. Mungu alikuwa ni Mungu wa uzazi, ana kichwa cha chura na Mungu hapi. Mungu chura mke wa Misri.